Hata nyinyi tunataka tuwaeleze ile vitu mnafanyia watoto wa watu. Hakuna mtu ataishi zaidi ya miaka 100 zaidi. Ukizidi sana na miaka 115. So tunataka tueleze ya kwamba hii injini yetu sisi wote, hatutaki watu watuunganishe. Kando na siasa iende namna gani, hatuwezi kukubali kwanza hiyo mipango inapangwa ili ati Mkalenjin na Mjaluo wenye wako hapa tauni na Mkisii na Mkikuyu waungane tena. Hiyo ni ya kwanza nataka niseme. Lazima hiyo to set historia iwe straight. Ya pili, munaona ile maneno inaendelea Kenya hii. Ile wiki ingine, wiki tatu iliyopita waliondoa Murkomen na Kihiga. Wiki iliyopita tuliitwa kule State House wakaondoa, waliondoa na naona nataka waondoe Duale. Mimi nataka niseme hivi kwa ufupi sana. Mimi sasa ndio tunakosana na Duale. Kuna mambo mengine labda tunapitana na yeye. Lakini mimi nashangaa sana kama kuna kiongozi amesimama na Jubilee, na serikali ya Jubilee. Kama kuna kiongozi amepigana na wapinzani katika kule bungeni. Kama kuna kiongozi, sijawahi sikia hata siku moja akienda kinyume na matakwa ya rais au matakwa ya serikali ya Jubilee. Mimi hapo ninatetea Duale. Na nataka niambie rais wetu Uhuru Kenyatta, wakati ulituita State House, ungemaliza hiyo kazi siku kule State House. Ulisoma majina ya washali, ukasoma Mbarire, alafu ukahang kama dakika tano. Kulikuwa ndao kusoma Duale, sijui uliogopa nini. Ungesema siku hiyo maneno ingeisha. Sasa unakuja unatumia mlango ya nyuma ya kina kanini geka, na tunajua ni wewe mwenyewe. Unajua hii Kenya lazima tuambiane ukweli. Tumeitwa kule State House, kwanza tumetusiwa. Najua nimesikia watu wengi wakiongea, hata huyo Duale akisema oh, it was a very good meeting. Hakuna mkutano kwa State House. Na mimi sitawahi kanyaga hiyo State House kwingine. Na sina tamaa ya kanyaga hiyo State House kwingine. Tulifika kule State House ukatutuzi, ile matusi yote unajua ulisema. Paka ikafika mahali unatutishia maisha ya kwamba ati baba yako ati uliambiwa na mzee mwingine ati wewe Uhuru unafanana na baba yako kwa sura, lakini tabia ni kama ya mama yako. Ati baba yako akitoa kisu alikuwa akitoa ile njora yake inarudi na nyama. Mimi nataka nikuombe rais usituue. Kule tulifika kule ukatutuzi, ukasahau ya kwamba sisi ni wajumbe zaidi ya 200 tunawakilisha Kenya hii. Ukatuita ile majina yetu, ulituita Oplale Fakin, Kumbafu, njora yako yeye sirudi bure. Ile kitu nilikuwa nataka tu niombe siku nyingine ukituita State House utuheshimu. Tuko na watoto, tuko na familia. Kuna watu hata hapo wajumbe wako na miaka mingi kushinda yako. Kwa tu na heshima. Ukatuambia wewe hatukufanyia campaign, hiyo tulikubali. Lakini heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa, na hiyo sisi hatukubali kama viongozi. Na nimeona viongozi wengine wameanza kusema ni lazima tuambie Wakenya ukweli. Kwa sababu imefika mahali maisha yetu sisi wengine tuko risk. Wenzetu wanatishia maisha kila siku. Hata juzi wamenyang'anya Murkomen bodyguards wake, ila amenyamaza. Hii mambo yote mwisho yakifanyika ni nini? Faida ya hii mambo yote ni nini? Ni nini wewe utafaidika? Ni nini wewe unataka sana? Kwa sababu mimi leo ni mjumbe mtu mdogo sana. Ikifika mahali unafika mpaka umepata kiti, umepewa ukuwe custodian mkubwa wa Kenya, kukuwa rais wa Kenya, badala ya kuheshimu wa Kenya na kuheshimu viongozi mwenye mlisaidiana pamoja, imekuwa ni fitan left right and center. Wakati huu ile mtu amenyamaza, mimi naona wengine wanasumbuka ati yo sijui kama historia sijui ya nani na nani huko nyuma. Nataka niwaeleze kuna mambo mengine unaangalia na unaona haina barabara ama ni giza, afadhali unyamaze. Utapiga kelele, upigie kelele nani? Uongozi na hiyo kisu ulisema uko naye, unatumia kwa namna yoyote unataka.
lakini sisi tulisema hivi na mimi nataka niombe leo hivi ile mambo yote mmefanyia William Ruto ni sawa. Yeye ndiye alisimama aliamka asubuhi kutafutia kura usiku na mchana. Yeye ndiye alipanga hiyo siasa yako yote. Leo unamuona kama chafu. Nyang'anya William Ruto kila kitu. Najua ulinyang'anya shamba Arwai. Ako na nyumba mbili Nairobi unachukua. Hata hii asubuhi unasakuja uchukue. Hata hiyo mashamba mengine kidogo kidogo amenunua kiasi unasachukua. Biashara yake yote unasachukua. Lakini kitu tunakuomba tu ubakishie maisha yake na watoto wake. Hiyo ndio heshima sisi tunataka. Maneno ya siasa wa Kenya wataamua baadaye. Hii maneno ya kutishana kila siku tuache. Kwa sababu niliona jana communicator wako, kwa sababu tunajua siku hizi communicator sio kazi tena. Communicator wako ni mradi. Jana alisema ya kwamba kwa tweet yake wale watu watajaribu kusuia agenda ya rais watakutana na wao. Mimi nataka niambie rais na huyo mradi, nataka rais ajitokeze siku moja katika taifa la Kenya na aseme alitupatia kazi gani tukashindwa kufanya. Mara mnasema sijui tuna mwenye atafanya siasa ataonana na sisi. Hii mdomo wangu kuongea na sasuia kujenga barabara. Hii mdomo wangu kuongea na sasuia kujenga shule. Hii mdomo wangu kuongea na sasuia watoto waende shule. Unajua tuambiane ukweli. Inafika mahali mnafungua baa, mnafungua mnakataa kufungua kanisa. Na nataka niambie wa Kenya, kukataa kufungua kanisa si ati kwa sababu wanakataa kufungua kanisa kwa sababu hawaisi kufuata sheria ya social distance. Wanakataa kufungua kanisa wanafikiri Ruto, William Ruto atatumia kanisa kuenda kuongea. My friend, hata mkifunga by next year ipite mtafungua tu kanisa. Kwa sababu sisi wote tumemiss kanisa. Na ukitaka kujua watu ni wanafiki sana. Hata hii corona mtaka mwambie wa Kenya vizuri. Na mtoe wale wagonjwa tujue na waonekane. Moja tu kutaja majina na kuongeza kuongeza majina kila siku na kutishia watu maisha. Wakenya hawana chakula. Hawana namna ya kuishi. Wanastruggle kwa manyumba yao. Hata kama ulikuwa na relative uko na pesa kidogo wametumania mpaka imeisha. Imefika wakati hata hamjui Wakenya wataishi namna gani, wanalala namna gani, watakula namna gani. Kwa sababu wewe na mimi bado tunapata chakula. Mimi nataka niseme fungueni inji kama inawezekana na watu wafuate sheria ya social distance. Watu wafae mask, watu wajichunge. Lakini watu waende wajitafutie chakula. Hata kanisa mkitaka mkae kae mpaka hiyo mwaka mwingine, tumejua mtaki kufungua kanisa hakuna shida. Tutaomba kwa nyumba zetu. Tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tunategemea Mwenyezi Mungu. Na siku ya hii mambo yote itafika. Na si ati sisi tunafurahi sana ama unafikiri tunaona kama ni movie ama muone kama hatuoni. Ile mpango yote mko naye tumewaomba, tumesema mfanye yote. Lakini mtuachie tu maisha yetu. Chukueni kila kitu mnataka kuchukua. Sisi wote we are under investigation. Hakuna mtu yuko investigation kwa timu ya William Ruto. Chukua kila kitu. Kama nyinyi ndio wenye Kenya hii, wenye mashamba yote. Kama nyinyi ndio wenye mabanki yote. Kama nyinyi mraisi zaidi ya 500 years, mchukue kila kitu. Tuko tayari. Na mimi nafikiri nimemalizia hapo. Mheshimiwa, there is this news going around kwamba unatafutwa kukamatwa. Wanakutafuta kwa nini, kwa kosa gani na sababu gani? Mimi sijatafutwa na mtu kwa sababu sijasikia kuna mtu anataka kunikamata. Lakini mimi nakuanga tayari 24/7. Eh? Nimekuwa tayari kuanzia the other year. Mimi niko tayari tu siku yote wakuja wanibebe. Namna hiyo. Hii watu wote wamekamatwa kwani walifanya so what? Nini itafanyika? Sijasikia yako wanyama, lakini labda huko na information. Lakini ninaongoja wakuja. Okay. Umesema kwa wanataka kutuma Mungiki bonde la ufa. Yes. Umeripoti kwenye kwa polisi. Si ndio polisi? Mimi ni kiongozi. Nataka niende nipange laini kwa polisi niandike nimesema. Na nimeambia watu wengi na nimeambia Kenya. Sijeficha ama sijeficha. Polisi sasa wafanye kazi yao kuanzia hapo, kama sio hawa system hiyo inatumika. Eh? Wafanye kazi yao na wajue maneno yanatoka wapi na ni nani wanapanga. Mwetima, pengine watu wengi wanajiuliza mbali na hii kwamba William Ruto alienda
kupewa uongozi na silaha za uongozi. Je, mbona mnatafuta uongozi nyumbani? Mnafikiria pengine nyumbani hamuko salama badala ya kutafuta support kutoka maeneo mengine? Kwa jamaa wewe ukiangana kila siku si unadanga kutafuta kama mfumo unakuja kumtafuta hapa kusikia maneno yenye niko nayo. Bila Ruto ajaenda kutafuta uongozi. Sisi tuko na culture yetu kama kalenji. Na wazee wakikuita lazima utii. Na ukiona nilikuwa naona watu wengi wanajaribu kuweka fitina ya kwamba oh William Ruto ameenda kwa uganga sijui nini. Wale wazee ni wa Kristo. Nimekuri niliona jana vizuri. Na pale alienda kuna wakati wakikuita ni lazima uende. Walienda wakamuombea, wakampatia hiyo uongozi, wakampatia Biblia na wakamuombea wakamwambia tunajua uko na changamoto mingi mbele yako. Kwa sababu sio hata wao si hata wanafurahi, wanaona na wanajua kinyi inaendelea. Watu wa Kenya sio wajinga tena. Na ndio unasikia sisi tunasema hivi. Mfanye kila kitu. Mchukue kila kitu. Lakini muache maisha yake na watoto yake peke yake. Hiyo tu ndio tunaomba. Mheshimiwa, baada ya mwisho. Umenukuliwa ukisema mara si moja kwamba chama cha Jubilee hakipo tena. Kilisha kufanga kitambo sana na wakati umefika labda viongozi kujitokeza wazi na kusema kwamba Jubilee haipo. Tumeona wale ambao wanadhania kwamba wanafanya kazi kwa ukaribu na naibu wa rais William Ruto wakitolea katika nyadhifa za uongozi. Mfano ni mimi. Mheshimiwa, uone kwamba wakati umefika labda wale ambao wanagemea mrengo wa naibu wa rais wajitokeze na labda kuanza kupanga mikakati ya kuunda chama kipya. Kwanza nataka ujue ya kwamba sisi ni watu tuko na heshima sana na tuko na mwongozo. Na bado tunaamini kwa jamii ya Jubilee kwa sababu tulichaguliwa hapo na wananchi. Heshima yetu sio utumwa. Na ukiona tukinyenyekea na kukaa nyuma ya rais bado tumekaa kwa hiyo chama ya Jubilee ni kwa sababu wananchi wote walitupigia kura through chama ya Jubilee. Na heshima zetu bado tunaelekeza pale inafaa. Na bado tunaelekeza kwa huyo rais mmoja. Chama ni makaratasi. Lakini unajua Jubilee tumeinvest sana. Sisi wengine kama wajumbe tumeweka pesa zetu huko. Na Wakenya wote zaidi ya 1,800,000 walipiga kura kwa Jubilee. Hiyo chama si ya mtu. Na ndio tulisema liwe liwalo. Labda mwenye anataka kuhama ahame, lakini kwa sasa sisi bado tuko kwa Jubilee na hatuhami. Kumekuwa na fununu kwa naibu wa rais amekuwa kukutana na kiongozi wa Amani na Wetangula pia ili waunde coalition ahead of 2022. Nafikiri hiyo ni kama rumors na Wetangula na kiongozi wa Amani Mudavadi na William Ruto na wewe na mimi na Uhuru na Raila na kila mtu, sisi wote ni wa Kenya. Wale watakutana pia watakutana waongee wakunywe chai wapange nini, it is allowed. Hakuna, mimi sioni makosa yote. Hakuna makosa yote hapa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa na Raila. Pia Raila alisema kwamba BBI iko half time. Sivi wakati hiyo ngoma itaanza tena nyinyi kama mmejipanga. Mimi nataka nikueleze kwamba kama sio Wanjiku, kama sio mwananchi mwenye tunamuumiza kufanya siasa ya ujinga. Siasa ya utapeli. Unasikia wanasema kuna corona na kuna mwananchi anaendelea kufanya siasa. Mimi sioni makosa ya BBI. Na sina shida yote na BBI. Shida yangu kubwa hii BBI inasaidia nini mwananchi? Kama hawawezi kufuata sheria, hawawezi kuon court order kwa hii katiba mpya tuko naye. Hiyo BBI ni ya kazi gani? Na hata hiyo BBI ikikuja hautaisikia hata siku moja sisi tukipinga BBI, my friend. Ile kitu yote Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, nani huyu sugu yako na uwezo aweke kwa meza, sisi tunapiga raba stamp tunaenda mbele.